wamama nini? Sasa wamama wamekuwa nini? Sasa wamama ndio mboga. Wamama wamekuwa mboga kwa sababu mambo yote yale tunaongea kuhusu watoto, kuhusu nani, nani nakalia? Mama. Sidi mama? Wamama wanapeleka watoto wao shule, watoto hawana kazi. Unaambiwa mtoto wako amepata degree, wewe mama umekakamuka unaenda kwa mashamba ya watu kubeba kahawa na gulima, mtoto wako arundi tena, unaambiwa achukue wheelbarrow aende kwa mjengo, msikia mtoto wako msichana ama kijana. Tutakubali hiyo? Tutakubali? Baba endelea kutetea wa Kenya. Wamama wako na mzigo. Watoto mumesikia kuna kitu inaitwa femicide. Kila wiki Kenya iko kwa magazeti, iko kwa TV, wasichana wetu wamekufa. Mumesikia ama mjasikia? Wasichana na wamama mara wameuawa kwa BNB na wameuawa mpaka na wageni. Na tuko na sheria Kenya. Na tuliambiwa hakuna Mkenya atalia tena, security itakuwa sawa. Mpaka saa hii femicide imemaliza watoto wetu wakimaliza shule, wale wako huko university. Hakuna mtu tumesikia akiongea juu ya hiyo. Sio kitu ni mbaya ama sio mbaya? Hiyo ni kitu ya kuumiza mama mboga ambaye amekuwa mboga, kama sio kitu mbaya? Kwa hivyo baba, mambo ya wasichana wetu, hiyo ni kitu ya mambo ya security. Security imezorotika. Security imeenda chini. There is no way kila wiki tutaambiwa msichana wetu amekatakata, amewekwa kwa ngunia hapa Kenya. Na tuko na serikali ambayo iko, hata tunasikia hata mkubwa wa security ni wetu hapa Meru. Hiyo hatutakubali. Kwa sababu kule university si watoto wa Nairobi, si hata wenu ndio wanatoka wanaenda huko. Hiyo mambo baba, tetea wa Kenya. Hello? Baba ndiye alitetea two land gender rule ambayo wamama walipata nafasi saa hii kama mimi kusimama hapo mbele. Wamama tuko? Tuko. Kama sio baba, hata mimi mwenyewe singekuwa nimesimama hapa. Hakukukua na nafasi ya wamama. Lakini baba akafungwa, baba akateswa, baba akatusiwa, akahakikisha katiba yetu imebadilika mpaka wamama wakakuwa kwa mandatendi. Na saa ile tunaongea juu ya wamama wa Meru, kwa sababu mara mingi tumechekelewa sana tukiambiwa oh, wa Meru hapei wamama nafasi. Jua Mumeru wewe ambayo uko hapa, ukiongea juu ya mama, unaongea ya ule msichana yako, unaongea ya ndanda yako, unaongea ya nanti yako, na unaongea juu hata ya mama yako na bibi yako. Kwa hivyo tuheshimu wa mama, kwa sababu katika katiba ile baba aligeuza, wa mama walipewa huru kuwa wanaweza kuongea na hata kuongoza. Halo? Mko tuko pamoja? Baba endelea kutetea wa mama, na baba wa mama wa Kenya, aso wa mama wako nyuma yako. Wa mama wa Meru tuko nyuma ya baba. Wakai wa Meru tuko nyuma ya baba. Baba amezoea kudanganywa, tulidanganywa, mlidanganywa baba, tukadanganyika. Saa hii ni wangapi watadanganywa tena na wako hapa? Tusiwe nyuma ya baba. Nataka mikono juu kila mtu. Tutadanganywa tena. Tutadanganywa tena. Baba endelea kututetea. Aya, asante sana. Thank you, asante, asante. Tulindi pale. Mheshimiwa pia mlinde. Mheshimiwa pia mlinde. Mpia mlinde, alikuwa mtu ya mlinde, sijuni ya tandio baba nini. Sijuni kama ametoka kwa mlinde. Ndiyo kampi likuwa ni nanganya watu. Sawa sawa. Ya mlinde ndiye. Hata mimi alikuja kunidanganya lakini akashindwa. Karibu, karibu mheshimiwa. Asante sana. Mheshimiwa Raila Odinga, Mheshimiwa Paranya na Mheshimiwa Sifuna. Wageni wote wako hapa wote. Ni furaha nyingi sana niko nayo kuona nimesimama mbele ya baba, kwa sababu mimi nilikuwa napiga kura pande nyingine. Marenge ni rafiki yangu, tulikuwa tunaongea, lakini mimi nampigia kando na mwachilia na mwambia wewe enda zako. Nimeona ule mtu mmoja ndani ya hii Kenya ako na ukweli ni baba. Si
sababu gani? Baba hasahau marafiki zake.